Yo, Mr. Poppy, you resign the mic. Rap down. Yeah, Mambo Ya Dunia. Yo. Mambo Ya Dunia ni mgumu nakwambia. Asubuhi tu jioni utakubali mwenyewe. Waaminifu yupo ila mwanana. Watu wengi walisema hata sana juu. Mdomo kuongea unieneze vumi. Dunia nzima nilizungumziwa. Life yangu ilikuwa useless mbele ya watu. Ilikuwa ni beta kumwacha mwanana. Life nikatry kujikaza kwa sabuni. Asubuhi naamka kwenda kuchapa job. Jirani kuniekea macho kama CCTV kutazama kushoto. Wengine kama sita, itabidi chori ali. Mashini yangu kujishisha na mimi ni kama kumiza wembe. Mtangia mtachoka, usiku mtalala. Asubuhi nikiamka mimi ni yule yule. Najipeleka job kama kawaida. Yeye ni kubonga na mimi nikienda job. Nikikuudhi uniambie nishamariani. Siku nyamazia hata majirani wote maona nao. Usijike kwa siri kuzifichua. Life yangu ni yangu. Yaani yao kuwa na self control. Maisha ikuwe sawa.